Nao, pivi marosha. Nina rosha. Na nao maka unasabonye sabonye musiko yako. Zalitungewe. Zalitungewe. Anakuambia utulite wengi, umesubscribe matali wa tundu. Wapi yao? Unaniwaju mimi wako mimi hatopiwa? Anakuambia hivi, unajua natoka hapi na amekuambia subscribe matali wa tundu bwana. Hebu mlite, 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 mpaku kindipi unyokani. Amekuambia uwache mimi azima mako utakufu haraka. Wacha data. Wacha data. Kilia baba. Chawa data. Zabonye. A subscribe hapo matali wa tundu. Subscribe matali wa tundu. Chapu, zeka kungata hii. Ivi, unakuja kumaka vile rosha. Eee, valontia wachuga huyo baba kwa nakwede ni valontia hilo. Hapu yo kita hilo. Iu ni valontia wachuga nakwede na mtu. Ayari nwana, shalom. Baba, leta yo hapo fazi chapu. Chapu, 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 leta. Baba, iya baba. Baba, baba. Yesu anakupenda. Baba. Kusubscribe ni mesubscribe mwora pia mechukua wazee ba wazee mambo gani mwazee mambo gani.